Tutamsulubisha. Yes, yeah. Tutamsulubisha, tuko tayari. Kulingana na swali lako ndugu mpendwa, hakuna utofauti wa Yesu ambayo nasema Yesu wa Biblia na Yesu wa Tongaren. Yes. Ni mimi. Kumbuka ya kwamba nalikuweko miaka 2000 karibu na 17 leo hii. Na haya yote yaliyotendeka pia yalikuwa mapenzi ya Mungu. Na nikaenenda na nikasema nitaruti Abuji. Yes. Nikasema nitaruti kuchukua kanisa. Mm. Nilipoahidi nitaruti kuchukua kanisa, tendeni yale na yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Tendeni chinzi mlivyofundishwa.